kwamba nimesema mapema. Sisi tunataka ufanye mema. Na ukifanya mema sisi tutajisikia faraja. Kwa mbaya Mungu anafanya ndio kwamba tunajisikia vibaya tunakwambia. Hivi na maana shangaza anipenda mimi peke yangu. Eh? Leti, yani itakiwa kupende wewe mwanamke alikukupa pamoja naye muda wote. Sasa ukushikiana na shangazi utaki. Eh? Afu unaongea kila siku unamnyenyekea mwanao. Sasa mimi nafanya mazuri na ndio maana ananipenda. Sasa wewe kupenda mbaya yako. Wangu huu unaniona eh bado nina chichi bado nina ngara bado nafutia huko mwanangu kwa sababu nilijituliza nikatulia nikachukuliwa huko nisijitembeza mimi sijajidhalilisha wala sijanishusha kwa watu sasa mimi hata usinishushe mwanangu mimi oven so freezer huko mwanangu anakuambia ndugu yako usibu ya sihia na mie shangazi yako basi hiyo tutakukia nakwambia babu wewe mtoto mdogo tu babu ashinga uja kutoka na mwangalia nani basi ndio yataka hali hiyo hana kimo angekuwa na kimo maana kanifuata mie wewe wanduji angekuwa na kimo ingekuwa acha kusikia aibu mwanangu eh na wale wenzio wengine eh mwenzangu shoga haya kwa faida yako eh likitota likizama litakuwa lako sio mimi wala sio la mwanangu lako mwenyewe kuzungumzia wewe ndio? Nadai. Hivi wewe. Watu wanapokaa kila siku wanakuzungumzia wewe unaona chat, ndio? Leo mimi nataka nikukomeshe. Wewe mpigane kila siku. Watu wanataka kuzungumzia wewe. Then it's just enough to like skip. Dani una kusikia vipi? Sasa nataka nikuonyeshe sio kama nakuogopa. Ni mose ni yafishi. Kuonyeshe. Then wewe unaona mambo yako. Oh, kuna jambo mimi mnasoro kama leo. Baba, unaona kaza mimi. Kuna kaza tunakuuliza. sifugi waumi. Kwa usinitoe adabu. Utovu adabu wako na utozobi wako huko. Umenielewa vizuri? Ndio. Lio kuku.
Mtoto gani usotulia za kwa nako anatulia kwa chakuliwa. Unaenda kunengeneka tu. Nikaka karanga bosi. Nimeonyesha kwa sifa kwa dawa hiyo hiyo. Inakuwaje wewe mpaka zitoke? Zitoke. Sina mimba ngapi mimi nimetoa. Lakini hii too much. Yani imeninganganya kama kitovu na tumbo. Mimi naona ni kitu chochote. Naomba hiyo. Kwanza wewe unataka nani? Tabia gani? Makonde, ndengereko kwa bila gani? Eh? Naenda tuulizane hapo unaona? Maana kuna wengine wana mila zao. Eh. Watu wa roho. Hey. Mimi ndo jiji la mtaa. Mimi ndo jiji la mtaa. Sasa sikia kwa kitu kimoja. Na kama kuna mfuko wake, naomba basi. Wewe unatisha anga za kienyeji. Yaani mimi natisha. Yaani natisha vibaya. Wapi ziko kama hiyo? Kuna yeye alikisha mfuko wala kidole. Ikibaki ni kuja kunambia. Kwa mimi Umeiona? Yeah. Kijiko hicho? Kimoja. Ukizidisha mwanangu nitolee. Na msibani sini. Upo sasa. Mama na mwanangu dawa yangu kimaliza kijiko kimoja na nirudishie mama. Upo? Sasa hapa kidogo naona kidogo kinachoka sana. Unaona? Sasa hapo bado. Hivyo. Ukisha. Tanipa. Mambo wa. Inaago. Pa. Ndio hiyo chakuzika sendo hiyo. Lakini baada ya kutoka. Uli sio la kutoka. Lakini jianze siendi. Ikwenda siendi babu. Hakuna issue kweli. Pa, tena msondo. Mimi na kuenda au sitaipitia. Mimi nitakupigia simu. Pa. Hapo. Sasa ndio leo tunapanga ngoja. Mama sielewa. Uvangu sasa. Kimenuka kitu gani?
Shogangu Riva. Hajakufa, yupo mzima mama. Imegoma haijatoka. Nimechoka. Kwenye moyo mtu huyo? Mmoja kila siku tunaifanyia kitu kiki. Mpaka lini? Kwa nini unafanya? Nimwambia aje. Nimwambia aje. Tujue sasa tufanye. Maana mimi nishachoka. Sasa tutakumtoa mtu uwai wake bure. Mwasha zani. Au tufanyaje? Hata sisi tukubali naye mpaka wewe afu angalia na baba yake. Hazai alafu. Basi kwa switch, subiri aje. Sasa hilo ndio mimi. Unamaanisha kwa mganga? Hiyo sio kuuliza tu. Sikilize mimi. Fine today. Tusipoteze muda. Huo msalaha wote na wewe bado. Lakini naogopa. Wewe una shida, unachogopa mbona kusubiri? Eh? Usita kuona wapi? Sina msaji mume. Ndio. Fine today. Ona sema. Lakini una uhakika naye huyo bibi jamani? Mia, mia. Mimi ndo nakwambia akishindwa kitu. Sawa. Sentu. Nitakusaidia. Ndio na mtu wako ambaye anataka kukuoa kwa sababu atakusaidia. Usiogope, hapo umefika. Hapa ndio mwisho wa kila kitu. Ukajilalia huko huko ukafanya unataka mwenyewe. Wewe ndio mwenye nyumba au mimi ndio mwenye nyumba? Nakuuliza, umepata pesa? Naposema na mtu nataka kae karibu sogea hapa. Sasa kurushia maneno mimi. Ya basi unachokipata. Tugawane. Tugawane. Maana bili ya umeme nalipa mwenyewe, bili ya maji nalipa mwenyewe. Wewe kinachokuhangaisha nini? Haya tugawane basi. Sijapata pesa. Ila biashara ya bata eh. Eti. Shangazi nisamee. Kwa hiyo ndio uliliacha hilo. Shangazi nisamee. Kila siku unafanya makosa. Kila siku unafanya mambo nuni wa Firauni. Unategemea nikikwambia shangazi nisamee. Au unataka mseme na wanyanyasa baba yenu kafa eh? Haya una jingine. Lakini shangazi na tatizo. Tatizo gani? Maana wewe tushakuzoea kila siku una matatizo. Likitoka hili linaingia hili. Tatizo gani? Una nini? Una ujauzito. Ujauzito. Kusaidia nini mwanangu? Eh? Ungetaka msaada wangu, ungesikiliza na saa zangu. Ungetaka msaada wangu, ungesikiliza maneno yangu. Kwani mimi nilikuwa nasema nini? Nilikuwa nishakuona tayari umemea pepo. Nikawa nakwambia ni? Mimi naomba nisaidie. Ili nifanikishe ile jambo. Mwanangu yule limetoka. Nakusaidiani. Unaponiona baada ya tatu miaka 35. Shangazi. Miaka? Mimi naomba nisaidie kula niolewe kuliko hiki ninavyokuwa. 35. Sijawahi kukutoa mimba wewe mtoto utakamega kumka kutoa ujauzito. Na taji. Wanakuyataka wanakuyapata. Na mwenye kiranga mwanangu aliliwa la haikiwi matanga. Na mwenye na kupika moto wangu na kuisha. Mie siye. Mkakwambia utoa ujauzito.
ukifa na mimi nimekula nyama. Naona neno. Maana kichenchoshe kingine zaidi dada daktari mkasafiri. Ndio mfumo kabisa. Na mwana ile kuzoga daktari mwingine nakwenda. Anatajia malaki walikuki na watu hawa. Ni mwenye laki zangu vinita neti. Na to wapi na. Kuna wengi. Kuna ndugu yao wengi ni kwa nini? Na wewe huishi wewe. Mimi tena. Mashauri. Si chezea kabisa. Usiongo. Na unakosea wala usio. Mimi na mtu. Wote wanaweza kuipa mashikashi. Lakini wakini. Mzuri. Sio eti wa kuepte nini? Hiyo 40 sijui si hiyo si laki moja si hii si laki mbili kwa kuna. Yaani kwa 40 yaani I'm going to go to the house. Na kupata tatizo shule yangu kupata mimi. Aye, tatizo la nini shule? Mimi nimeuliva. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Na uhakika naye asilimia 100. Chama mengi yangu vumbi. Unaona? Kwa sababu sina tano. Yeah. Na malaki. Shoga yangu pale. Fanya mpango shoga yangu kupeleka. Shoga hapa na domo. 35 na malaki. Karifu ndugu yangu. Eh? Kwa hiyo habari ndio hiyo shoga. Ndio mtonyo kwa hapa kwa bali. Ah, unafahamu. Eh. Uje nje uta kuona hiyo shoga. Analia. Kwa hiyo tuachie mwa tafikie mwa ile kiwango. Sasa kwa mtoto mwenye baada ya kuyabana sasa. Nyonyo. Ndio nikajia ndio maana sina hata. Ndio maana. Unatoka sasa. Shoga analia tena. Eh, wewe unasikia. Eh, mbaya atuele shoga yangu yuko kwa ajili yako. Shoga ngoja nikavai, nimwambie na wewe bibie. Shoga utamtaka ulivasikie. Mm, mdogo kama pilitoni, kama bia usalimu mfajiri. Aswa? Eh, alitaka mambo ya watu wazima. Kaya papa. Mm, ngoja shoga yangu nipe. Wewe ulipa? Wewe ulipa? Sasa mbona wewe jana mjiji mtaani pia? Eh? Mimi si nikuotea fresh hapo usiku umezungua ndo nini? Mwanangu mihangaiko tu hapa na pale, si unajua. Kusababisha mpaka naye tuko sana. Mimi nakwambia nakupigia issue. Sasa si issue nyingine mimi ndakwa sikuzoni sikuchukue. Mimi nakupigia nakupa issue nini afu unazingua. Kwa sababu ungefanya unavyotaka wewe eh. Ungeeli lazima ingekuwa mbovu. Kweli lazima ingekuwa mbovu tu. Ngoje mwana. Kama kawaida. Sawa vipi? Polo. Naona wazee ile kama kawaida. Kama kawaida. Zipi issue zinasemaje? Fresh. Fresh. Ila mwanangu mulo anazingua. Sababu kwa nini? Mimi sio mtagoma mpaka pale au sio bwana eh? Kanawe hapo mtambo hapo kanao mimi nakuja mchosiku kazingua. Shugani sasa afunguka mwanangu. Eh. Ishu gani? Ndio nataka kuimba. Sasa unaambia shugani sasa mimi nakuja nakuta mnazozana zozana ishu yenyewe sijui wala nini. Poa basi mimi niachie. Shi. Yaani yani mnakaa mnalombana lombana kwa mambo ya kijinga. Wewe vipi? Mambo kama hayo sio kufanyika hapa kwa sababu sikanielewi nilipo karibu na kitaa ili hapa. Kwa hiyo nataka tuongee nini?
sio issue. Mimi namwambia ndio natakiwa tu wasalamu mwanangu. Issue kama hizo tunaongea kisiri huko mzo wenyewe. Tutakwenda nini? Wasalamu. Tutakwenda tu wasalamu. Wewe ungekuwa mstaarabu wewe dadako ungelala nje. Ungekuwa mstaarabu wewe familia yako ungemwacha dadako alale nje kia tu. Mwanangu sasa mwanangu wewe. Mimi naongea na nyinyi mambo maskani mnakuja kuhusiana na mambo ya familia wapi na wapi sasa. Mbona zingua mwanangu? Kumbe mwanangu na snitch tu mwanangu wewe. Hata usijua. Wewe mchi mwanangu tena mnazogoa mwanangu. Mimi unaona nitoa na maskani hapa. Usije mnazogoa mwanangu mnazogoa. Nenda bwana kisula wewe. Yangalia na usije hapa. Sio hapo watu wengine unajua sio anapakuwa. Na vipi? Ile inakuja na ungeongea tuna new bwana na ungea broke broke in free. Sitoshe paka shangazi tutaki kumsikiliza. Sasa usipomsikiliza shangazi au mimi nitamsikiliza nani? Maisha gani maisha ya mwanangu? Eh? Mimi naongea wewe unachezea simu. Yaani unaonyesha jinsi gani umezalau, si ndio? Olifa. Olifa. Ina maana hayo ndo malezi ambayo tumeelewa sisi na wazazi wetu, si ndio? Naongea na wewe mimi. Shangazi leo utawasamehe tu kwa sababu wao na majukumu mengi wamebaki nyumbani nimekuja tu mimi peke yangu. Ah, hapa ndo akishindikani kitu. Sawa. Sawa sawa. Na nimeleta ule mzigo ule niagizia jana leo. Oh.
sina pa kupeleka. Nihitaji ushafanikisha. Chukua. Karibu bwana, vipi? Mbona ghafla hivi? Sasa mimi nimekuja. Ndio. Mjaji wangu hapa. Kabla yote nilikuwa nataka nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa kwewe na shughuli yangu. Sawa. Kwa sababu umenilea vizuri, umenisomesha. Na kufikia hapa baba zangu una mchango mkubwa sana kwa. Wewe ulikwambia kitu Amosi. Wewe una wala hauhitaji sana kutoa shukrani kihivyo nini? Hii ni jukumu langu mimi ni kaka yako. Sawa. Ni jukumu langu na mimi ni kaka yako. Wewe ni mdogo wangu pekee. Lazima kwamba mimi nitoe nguvu zangu zote kwa ajili yako. Labda sijui nini zaidi, labda kuna kila kingine, lakini kwa hili kusomesha kukulea ni jambo la kawaida sana kwangu. Wala usiumize kichwa. Okay, brother. Ila mimi kwa na jambo lingine. Kwa tano nafikia sasa hivi brother zangu nilikuwa nahitaji kuwa na mwenza. Una maana gani mwenza vipi? Sijaelewa mwenza. Yaani nahitaji kuwa na mke sasa hivi. Oh. Amosi alikuwa. Amosi anataka kuoa. Sasa unataka kuniambia vipi nikutafutie mchumba au mchumba mwenyewe unaye umempata huko chuo? Ni msichana mmoja hivi anatoka Mzee Saidi hapo nyuma pale anaitwa Oliver. Oliver? Yeah, Oliver. Oliver unamjua mimi Oliver? Yeah, Oliver. Huyu msichana hapo nyuma Oliver yule. Kile kiunivuni kicheche kicheche kile. Sasa wananikosea sana. Ana umi gani lakini? Sikilize Amos. Umekuja hapa kwa mbwembwe. Kaka samani na shukuru umenilea, nimekusa. Hilo ni jukumu langu mimi, Amos. Nijua unajua kuna kitu cha maana. Begae mimi mdogo wangu nitakusupport. Kumbuka harusi yako wewe ndakanifanya mimi kwa nguvu zangu mimi, mwanzo mwisho. Mimi ni kaka yako. Sawa? Sasa leo unajua kuniambia mwanamke wako nyume na kumtumbia ka kaulipa. Haka kauni yako. Ah, mwa. Ni sikiliza mapenzi yangu ngiwi. Niache. No, nisikilize. Nasemaje? Nisikiza basi. Kama umekuja hapa kwa jambo zuri, mimi niko tayari kukusaidia kwa lolote. Lakini kuhusu Oliver, siko tayari kwa lolote. Nimemaliza. Sioni kama wanakuona kwa jamani. Shemu na. Unaona? Kipindi tuna kaa wote hapa niko naonekana mimi mtata sana. Lakini kwa nini brother anashindwa kunielewa mimi? Eh? Kwa nini anashindwa kunipa chance kwa kile anachotaka kufanya? Nitaongea naye usijali. Sana, kama nikaona, nikuache pale upumzike.
Nakitoka hapa nina kunywa chai tayari. Nishangaa. Kwa chai nitashiba. Kwa nini? Kwa sababu nimepokea simu nyingi sana za watu wa mitaani. Kwa nini mbona ningeomba tukamboniache tu? Unajua mwenzako nimeamka mapema kwa ajili ya kwenda kuangalia niko nitini nilelala. Niko na sio vizuri kuamsha mapema. Unajua ni kile. Sikia. Unaficha wanawake. Sio kweli kazi jeu ndio. Sia, mimi ongea niongee mimi kweli sikusikii. Nasema hivi, hapa nilipo nimeshachoka. Ngoja nikamalizie pale. Nifagie, nikimaliza nichukue vyombo nioshe. Mambo yatakuwa yameenda fresh. Ni kweli lakini yani nikiamka tu nikisema sasa hivi nifanye jukumu langu la mwanamke, usafi huko ndani kazi zote na kutatayari umeshazifanya. Ikazi je lazima kole. Uliho utaliho. Je lazima kole. Mambo yatakuwa fresh. Jukumu la vyombo mimi ndio nakusaidia. Mimi nakamalizia kazi yako ulikuwa unafanya. Asiba. Zaidi kwa sababu unajua wengi wanaona hasara kwenda kwa mkulima kununua mchicha ambao upo shambani, lakini wanaona heri zaidi waende supermarket kununua chakula ambacho kimekaa miaka mingi na zaidi. Sasa mimi naona sawa kwa sababu umenitengenezea wewe mke wangu, kwa najua kiwanda wewe tengeneza hiyo wewe, hata za kemikali utakomenikia wewe. Hapo leo umekosea. Kila siku ndio mimi natengenezea juice mke wangu. Lakini ya leo mtengenezaji ni ule ndo kakula. Nani? Kimondo? Ndio yeye. Hivi mke wangu. Kila siku nabaki na swali tu. Hivi ule Kimondo umemtoa wapi? Kimondo? Ni Sterling ndefu sana mke wangu. Kitu kimoja. Ilikuwaje? Kimondo nikutana naye station ya train. Aliniambia anatoka wapi? Eti Kimondo? Vipi niambia anatoka wapi vile? Kigoma. Kigoma. Mimi nilitoka huko nikaja hapa nilikuwa nimefuata sanaa. Hebu subiri kwanza. Hivi sanaa hiyo ya uchungaji, ucholaji au uigizaji? Mimi sanaa yangu sana ni mwigizaji. Napenda sana kuigiza. Unapenda kuigiza? Sana. Na kupeleka kwa Mo Ife. Mo huyu maarufu huyu? Huyu Mo. Atakudirect utajikataa. Hakika leo ndo nimeamini kwamba Mungu hana noma na masera. Mpaka yani umenichukua, umeniweka sehemu nzuri. Mpaka unanipeleka kwa Mo. Mwenyezi Mungu shukuriwe. Hebu nikwambie kitu kimondo. Usishukuru sana mpaka ukakufuru. Kwa sababu mimi nimekusaidia leo. Huwezi jua utakuja kunisaidia kesho kutwa. Kwa sababu hamna mtu anayejua kesho. Umesikia? Ndio. Mwezo da. Basi. Ya. Udedemere. Udedemere. Eh? Mambo play. Good. Shemeji katanae. Vizuri sito kwaza wala wewe sito kwaza. Ngwana. Asante wana Kimondo. Kumbe ndo mnaposhindaga hivi? Mimi mwenyewe ndo nashindaga hivi. Nabaki kina mwangalia tu mengine yanipita. Yaani mimi ningeiweza hii. Ile siku ndo ya chago mwenyewe ndo kazini. Au kirudi mimi nikutachalisha fanya mambo.
Lombaya, tu utakita kunifundisha. Nataka sana nishinde na Lombaya. Au hata wiki nzima nifungie tu na nisitoke kabisa. Lakini nashindwa kwa sababu ya kazi pia na time. Kwa hivyo nakupenda sana. Nakupenda kweli. Maneno yako yanazidi kunitia hamasa mno. Yeah. Nashinda nyumbani wiki nzima kwa chochote tu. Sasa na kazi yako. Kwa umechoka? Sijachoka. Ila naenda kuandalia chakula. Si unajua leo ndio weekend batoto kwa nyumbani. Ni kuandalia nini? Kwa najenga kitu. Poa. Mfurahi leo. Sana. Aiyo.